Kitu kila siku imetajwa vita, si ndio? Hatupendi Monisco. Monisco irudie kwao. Basi ili imetosha. Kwani tuna uchungu sana. Uchungu ni kuona ndugu zetu wanauawa Beni. Mupresence ya Monisco na ifanye kitu. Wandugu zetu wanabakwa, Monisco inapiga picha, hakuna kitu inaendeka. Ndugu zetu wanachinjwa Beni na Ituri, hakuna kitu Monisco inafanya. Na Monisco ina budget ya kushinda government yetu. Na Monisco leo ina mission ya kustabilize inchi. Kwa hiyo ndio maana tunaita population yote, raia yote Kongomani, Kananga, Mbujimai, Lualaba, Apokie 100,000 francs, mais Monisco apokie 5,000 dollars na hana hata kazi mwepo atufanyia hapa kupei. Kazi yake kutuchonganisha, anachonganisha Waafrika. Leo Waafrika wakule pamoja, wa huyu ni mtusi, huyu ni nini, ni kazi yabo tu. Baharamu warudie kwabo, hatubataki tena. Bali wao kwabo watu gani? Waende kwabo, hakuna kitu wanatuletea hapa. Bila shirika, wana uwaua watu na kuleta chuki ndani ya Waafrika. Waafrika walikuwa wanapendana. Kwa sababu ya wale wazungu wajinga wale, hatupendane tena. Leo hautakula na kaka yako. Leo hautakula na ndugu yako kwa Afrika. Watuache upendo kwa Afrika. Ama vendeza huku kwetu liko nafanya maana tuchezea tu mateatre yao. Sasa kwa leo tunaona misio yao waisha shindwa na kuna kitu wanaweza tufanyizia tena ama tunachunga kwao.
Sisi tunalomba warudie kwao bila muda yote ile kabisa. Mimi naandamana sababu tunakuja kulia haki yetu. Hiyo Monisco ilikuja hapa kwa ajili ya kupigania haki ya binadamu. Lakini kwa kweli tumetambua kama wamekuja ni wao ndio adui ya binadamu. Wanaleta silaha kwa wa rebele na wao wenyewe wamesema kama hawana nguvu ya kuweza kuwapiga wa rebele kama Kodeko, kama vile M23, sababu hawana nguvu. Tumetambua ya kwamba ni wao ndio wanakuwa nyuma ya hiyo vikundi vyenye vinashika silaha kwa ajili ya kuweza kuharibu usalama ya wananchi wa Kongo. Sisi tunaomba waweze kuondoka waende, sababu kazi yenyewe walikia kufanya habaiweze. Siku walitafutaka kuondoka walisemaka wanaacha vita, wanaenda ndani ya development. Bataweza kufanya vitu vyenye vinaweza kujenga inji. Lakini hatujaona hata siku moja wanajenga masomo. Hatujaona hata siku moja wanafanya kitu. Lakini tunakutana siku zote. Wanabeba minerea ya kwetu, wanabeba minerea yetu. Sasa na sisi tunasema hatutaacha, tutawapiga mpaka mwisho, mpaka wao kuondoka na waende. Le mouvement terroriste dans notre pays. 20 ans, plus de 20 ans, la Monisco est au pays et la Monisco n'est rien. On est en train de nous révolter comme des bêtes, comme des sauvages. C'est pour cela que nous sommes en train de manifester contre cette Monisco. Nous demandons à cette Monisco qu'elle dégage dans notre pays. Namana sababu Monisco ndio yenyewe inasaidia vikosi huyo tunaita mouvement terroriste ndani ya nchi yetu. Inasaidia M23, inasaidia ADF NALU, inasaidia ma mouvement directionnel zote za inchi yetu. Ndio maana tunaandamana na tunataka Monisco itoke kabisa na iende kwao. Lazima warudie kwao. Na gouvernement congolais uweze kurombre mikataba yote walikamataka na Monisco. Hatutaki tena Monisco. Biko ma complice na vitu venye viko vinapitika huku. Na kazi ya observation wanashindwa. Sisi tunasema kama M23 iko soutenir na Rwanda, wao wanasema hawakuona. Alors, hatutaki hapo na hatutaki tuwaone tena huku. Lazima warudie kwao. Jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa Monisco limelazimika kutumia silaha za risasi na kwa sasa limewajeruhi wananchi watatu ambao ni waandamanaji. Hapa tuko katika jengo la Umoja wa Mataifa na kwenye gala ambalo hivi sasa wananchi wamepora baada ya kuandamana na kuomba Umoja wa Mataifa kuondoka. Population toujours comme un truc, mais on passe à la 100 000 comme un truc. Là, je vous coupe, vous voyez ça. Vous voyez ça, vous voyez ça, vous Asi tunaandamana hapa juu ya vitu vya vita na watu kutukula. Monisco iko hapa inatutatiza. Wasoda wetu askari hawa
niko hapa hapatake kitu, lakini kila siku tuse tunakosa amani na wao ndio wanatusaidia. Mbona MONUSCO sasa nayo inaanza kupiga risasi? MONUSCO iko napigwa, inapiga masasi kwa ajili ya people, iko nasumbua watu na wapiga maibu kule. Lakini kama sisi tuko hapa ni juu tukue na amani ndani ya Kongo yetu. Sisi wasoda wetu wanalala usiku mbaya, wanagombana vibaya, vita ishe. Kazi yao wanatia mage sasa. Eske sisi tuko wadui wao? Me wanatia mage kwa ajili watoneshi kama wao ndio wana vifaa. Wabebe kule unagana bagombane. Sisi tunataka amani, wasoda wetu wapokee kwa amani. Sasa muogope kwamba watawapiga kwa sababu kuna watu wenu watatu wamepigwa risasi hapa. Ndio watu wetu watatu wamepigwa risasi na tumemwambia Commandant de Ville Jobe amekuwa hapa anasema atamaliza ile vitu. Me wameshakufa mkila kitu amkosake victime. Me lakini tunataka amani yetu na sio kwa Mkongo wetu. Unajua kwamba kuna watu wenu wameumia? Ndio tumejua na wamepiga na wale polisi waliwapiga tumemwona iko hapa wameingia ndani ya MONUSCO. Jina lako? Mimi jina langu Madi Picha. Unasema mmeandamana kwa nini? Tunaandamana kwa ajili ya amani, MONUSCO itoke kwanza na sisi tupate amani. Wasoda wetu wako na uhuru. Ndio sisi tunagombania katika nchi yetu ya Kongo. Hakuna kazi yao wanafanyaka katika Kongo hapo. Na sisi tunataka wasoda wetu wako na amani, wasikotena napokea ile masaa 1000 fra wapokee kisi wao.